Blaze, nile base yenye sisi kama youth kutoka 10 hadi 26 si ujipata. Si mnaendaga huko home unasikia ati watu wengine wanasema hey, Safaricom mazi sijui credo inaenda. Mnasikia kitu kama hiyo? Aya, wengine mnasikia ati oh sijui Safaricom sijui MB zina do nini? Zinaisha haraka. Mnasikia kitu kama hiyo? Ndio maana Blaze ilikuja ndio itusaidie kama nyinyi msaidike ndio hata kama nikifanya revision yenye najua mfanyaji mkiwa nyumbani.